Karibu sana kwenye Stanley the Prince TV. Kama ni mara yako ya kwanza kuweza kupitia kwenye Stanley the Prince TV, feel very much welcome. Tuna leo ningeweza kupenda kumuangazia Bahati akiwa naye ambaye alikuwa mpenzi wake ambaye anafahamika kama Vet Obura, ambaye tunafahamu ni mamake Mueni. Na tumeweza kuona kwenye picha ambayo msanii Bahati ameweza kuipost mama Mueni akiwa pale hospitalini, ameweza kuandika hivi: Join us in praying for mama Mueni Bahati, quick recovery. Na baada ya kuweza kupost ile picha, tumeweza kuona kuna watu wengi wamekuja kwenye comment section, na kuna mmoja ameweza kusema hivi: Wish you a quick recovery mama, I love this lady. Kuna mwingine ameweza kusema: Divine healing and good health is a portion in Jesus mighty name, amen. Kuna mwingine ameweza kusema: Wish you recovery mama Mueni, I love you so much, very humble and intelligent girl. Kuna mwingine ameweza kusema hivi: Divine healing, another baby Lord in congratulations. Hebu tupia maoni yako kwenye comment section, na kama ni mara yako ya kwanza kuweza kupitia kwenye Stanley the Prince TV, tafadhali hakikisha kwamba umeweza kusubscribe, ndiposa kuweza kupata habari zaidi pindi tu zinapochipuka.